Karibu mtazamaji wa Msichana Online TV katika kipindi cha Kisima cha Kale Hakifukiwi. Hapa nipo katika jiji la Mwanza, ambapo ni katikati ya jiji la Mwanza. Lengo la kufika katika jiji hili la Mwanza, unaweza kujiuliza kwa nini nipo katika jiji la Mwanza, jiji ambalo limebarikiwa kuwa na samaki, miamba. Watu wa eneo hili wanajivunia sana kwa kuwa wacheshi. Nimefika hapa kuweza kuzungumza na wazee kutoka katika makabila tofauti tofauti yanayopatikana hapa. Lengo la madhumuni ni kupata kujua kuhusiana na mila na desturi kandamizi ambazo zinamgandamiza mtoto wa kike. Je, unafikiri wote hawa wataweza kutuambia mambo yapi kuhusiana na mila hizi? Langu jina naitwa Amina Idi, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo ni YouTube Msichana Online TV, Instagram pamoja na Facebook. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia na kushare. Lakini pia bila kusahau, nyuma ya kamera ni Yusuf Shabani. Mtazamaji, moja kwa moja enda kutanisha na mzee ambaye leo tunaenda kuzungumza naye. Atakuwa na yapi ya kutuambia kuhusiana na mila na desturi ambazo kuna zile ambazo zinamwezesha mtoto wa kike kwa kumjenga na zile ambazo zinatoa maboresho kwa mtoto wa kike. Ni mzee kutoka kabila gani? Mzee huyu anafahamika kwa jina la Amos Shenye. Ana yapi ya kutuambia? Karibu. Asante ndugu mwandishi wa habari. Mimi kama ulivyotangulia kutamka, mimi naitwa Amos Shenye. Ni Msukuma. Msukuma wa wapi? Msukuma wa Bariadi, wilaya ya Bariadi, kwa sasa wanaita Simiyu. Natokea tarafa ya Dutwa. Ndio napotokea. Kuna baadhi ya maeneo unakuta mtu akitamka neno kama sehemu fulani wanakuwa na yale maana ile maana. Dutwa ina maana gani? Dutwa maana yake ilikuwa ni kuvutwa. Kuvutwa? Kwa madutwa wanavutwa, kudutwa. Ndio maana iliitwa hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ninachotaka kukizungumzia, ninafikiri umezungumza kuhusu mila na desturi ambazo zinajenga mtoto wa kike na zile ambazo zinahitaji maboresho kwa mtoto wa kike. Okay, mila na desturi kwa watoto wa kike, kwa sisi Wasukuma tuliishi na mila, tuseme ni mila kandamizi. Sasa kwa sababu mtoto wa kike sisi tulijua analeta ni mtoto anayeleta mali, alikuwa tuhitaji kwa hata kusoma, tulipenda kuozesha, maana alikuwa analeta mali. Hasa sisi Wasukuma wa Bariadi, hasa tulikuwa tukipata mabinti weupe, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaleta gharama kubwa, walikuwa wanaolewa kwa gharama kubwa, ng'ombe nyingi. Kwa hiyo sasa tuliamini kwamba mtoto wa kike ni yule anayeleta mali kwenye familia. Kwa hiyo alipanga hivyo, hatukuhitaji asome. Mara nyingi tulihitaji akishafikia ule umri kuozesha tu ili tupate mali, familia iendelee kukua, kwa sababu analeta ng'ombe na alikuwa anatuletea ng'ombe nyingi. Hasa mtoto wa kike mweupe si chini ya ng'ombe 30, ng'ombe 40 mpaka ng'ombe 50. Kwa upande wako sasa, hiyo kitu ambacho mnaamini kwamba mtoto akiwa wa kike analeta mali, anaonekana kama dini, ni sehemu ya kitega uchumi, kwa upande wako unaona kwamba ni sahihi au ilikuwa sio sahihi? Kwa mtazamo zamani, kwa mtazamo huo ulikuwa unaonekana kama sahihi, lakini kwa mtazamo wa sasa si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tunahitaji, kwa sababu tumeingia kwenye teknolojia nyingine, tunahitaji kutoka mahala kwenda mahala pengine. Lakini kwa zamani tulikuwa na ule msinyo wa mawazo kwamba hapa sisi ni kupata fedha, kupata mali tu. Lakini sasa hivi kuna mtazamo mwingine, watoto wa kike wanaleta mali kwa namna nyingine tena. Mtoto ukimsomesha akisoma, na sasa hivi kwa mtazamo wa sasa hivi watoto wa kike wanajali kuliko watoto wa kiume. Kwa upande wako sasa, kwa sasa hivi ambapo unaangalia kwamba nafasi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume tukiangalia katika nafasi za uongozi, kwa upande wako unaona hii imekaje? Ndugu mwandishi wa habari, kwa upande wangu kwa sasa hivi kwa kweli watoto wa kike wanasimamia vizuri kuliko watoto wa kiume. Maana watoto wa kiume sasa hivi hawana ile moyo, lakini watoto wa kike wanafanya vizuri kuliko watoto wa kiume kwa sasa hivi. Lakini zamani tulikuwa tunaamini watoto wa kiume wanafanya vizuri kuliko watoto wa kike, na ndio maana tulikuwa tuwapeleke watoto wa kike shule. Mara nyingine tulikuwa tunatamani watoto wa kike waolewe, na hata katika mgawanyo wa mali watoto
wa kike tulikuwa hawapewi mali, walikuwa hawapewi urithi. Kwani hawapewi urithi? Sio kwamba hawezi, tulikuwa tunajua sio wa ukoo ule. Mimi ni ukoo ambao ni ukoo unaitwa ukoo wa Shenye. Lakini mtoto wa kike ukija, najua sio wa ukoo ule, kwa sababu wewe unakwenda sehemu nyingine kutengeneza maisha sehemu nyingine, maanake unahamishwa. Haukai tena kwenye ukoo huu uliopo ukoo wa Shenye, ulikuwa unakwenda kufanya ukoo mwingine. Sasa ndio maana tunaomba hatuwezi kugawia mali, mfano mashamba. Tuna mashamba. Sasa mashamba yakija, wewe si wa ukoo huu bwana, tunakupeleka wewe, utakwenda kupokea ukoo ule mwingine, kwa sababu mtoto wa kiume tuliamini ndiye anayetoka kwenye ukoo na kurithi mali zilizoko pale, lakini si mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaenda kutengeneza mji sehemu nyingine. Sasa ningependa kufahamu kwamba ni mila gani ambazo unaona kwamba zinawalinda na ni mila zipi ambazo unaona kwamba hizi bana ziboreshwe? Mila ambazo ninaona sasa hivi, kwa sababu sasa hivi bana, tuseme dunia kulingana na utandawazi wanatakiwa kujua, kwa sababu wamepewa nafasi kubwa. Watoto wa kike wana uwezo wa kutengeneza mambo makubwa. Kwa hiyo ndio maana tunaachia sasa mila ambazo zilikuwa mila za kizamani, zilikuwa mila kandamizi kwa watoto wa kike. Kwa hiyo maana yake tutoke kwenye mila kandamizi tuingie kwenye mila ambazo zitawapeleka watoto wa kike ambao sasa wamekuwa na ufahamu mkubwa kuliko hata watoto wa kiume. Watoto wa kike wamekuwa na ufahamu. Ndugu mwandishi wa habari, watoto wa kike saa hizi wana vision kubwa, wana vitu vikubwa kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo wanafanya mambo mazuri kuliko watoto wa kiume. Na si kwamba watoto wa kiume na waponda, lakini nakwambia sasa hivi watoto wa kike wanafanya mambo mazuri na ndio wanaoleta maendeleo iwe kwenye familia. Mtoto wa kike akisoma analeta maendeleo mazuri kuliko mtoto wa kiume. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wazee kutoka katika makabila tofauti tofauti kama ambavyo nilikwambia hapo awali, na sasa nimeweza kukutana na wakina mama kama ambavyo unawaona wanatoka. Mmoja anatoka katika kabila la Wahaya, lakini pia mwingine anatoka katika kabila la Wanyamwezi, ambapo nitakuwa na Maisala Mayanja, bila kusahau Zuhura Muhammad. Na pia tunaenda kutueleza kuhusiana na mila ambazo zilikuwa zinamjenga mtoto wa kike. Ni zipi ambazo tunaweza kutuambia? Twende tukawasikilize. Karibuni sana. Asante. Napendeza. Asante sana. Sasa ningependa kufahamu kwamba ni mila zipi zilikuwa na umuhimu zaidi kwa wasichana enzi zenu? Ilikuwa ni kumwandaa msichana enzi zile, hasa anapokuwa kigori, anapokuwa amevunja ungo. Unamwandaa na mara nyingi walikuwa ambao wanatarajia kwenda, elimu ilikuwa haijawa kubwa sana. Kwa hiyo unamwandaa pindi atakapoanza maisha yake awe ameelimika kivizuri. Kwa hiyo unamwandaa katika maisha yake, ana jinsi atakavyomwendo mume wake, atakavyoende watoto wake atakapokuwa Mungu amemjalia amepata watoto. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unamfundisha kwanza anapokuwa katika ile siku zake, na hawezi kuta labda anarandaranda tofauti na kwa hali ya sasa hivi. Watoto hawapati nafasi nzuri kulelewa na wazazi, sasa wamejikita kwenye mambo ya mitandao. Elimu baada ya kuipata kwa wazazi anaanza kugugo. Kwa hiyo unakuta kidogo hali inashuka. Na sisi wazazi wakati ule alikuwa na muda, mara nyingi alikuwa ni akina mama wa nyumbani. Kwa hiyo ni muda mrefu ni kuangalia familia yake na kuwafundisha. Mwanangu utakapokuwa mume anatunzwa hivi, mtoto anatunzwa hivi. Kwa hiyo unamfundisha hata katika mambo ya nyumbani, jinsi atakavyoenda nyumbani na apija kupata na watoto wake, tofauti na hali ya sasa hivi. Bi Maisara, ndio. Kwa upande wako sasa, mimi ningependa kufahamu wewe ukiwa kama mama, natambua kwamba una watoto, ni mila gani hasa ambazo unazizingatia hasa kwa watoto wako? Ukianza na wewe. Mila yangu mimi naizingatia sana. Kwanza pamoja na mila nachanganya na dini. Katika mila nina mambo yale ya vyakula, mambo ya mavazi, jinsi ya kutoka, jinsi ya kuongea na watu. Kwa mfano mimi hasa kwa mtoto wa kike, huwezi kumsalimia mtoto amesimama, unamsalimia mzazi umesimama. Nikianza mimi mwenyewe, mtoto wangu kunisalimia lazima upige magoti kama wewe ni mtoto wa kike. Hiyo ni heshima katika mila na desturi, na mimi ndivyo nilivyokuwa. Mtu yote yule anayekuzidi umri, kikwetu sisi lazima upige magoti umheshimu. Kama ni mvulana utasimama kwa ishara ile ya heshima kwamba nakusalimia.
hata awe ni bubu atakuonyesha ishara hata ya vitendo kama unajua kwamba anakusalimia. Kwa hiyo naanza na heshima ndani ya nyumba, alafu nafuatia ile kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kutokana na imani yako lazima muabudu Mwenyezi Mungu. Ninajua kabisa binti yako ukimlea, unamlea kija baadaye kuja kuwa mama mtarajiwa. Unamlea kama huyu ni mtu wa familia nyingine. Unamlea kwamba baadaye na wewe aje kufanyie hivyo vitu, labda wakati mwingine labda umeshazeeka. Kwa hiyo unapomfundisha heshima anakuwa anajua. Pamoja na salamu akajua neno la Mungu na kazi nyumbani. Lazima uamke asubuhi, uoshe vyombo. Hapo umeshasalimia, umeshaabudu Mwenyezi Mungu, utaosha vyombo, utapika, utafua. Utawaangalia hata wageni wanaokuja ndani ndio unaweza kutoka. Hata na njiani salimia. Basi baadaye unaendelea na mambo mengine kama ni shuleni au ni kazini. Ukishajua hivyo, hata katika maisha mwako huwezi kupata shida. Ningependa kufahamu pia sasa, wazee kwa kipindi kile walikuwa na nafasi gani katika kuwaongoza hawa wasichana? Sisi wazee kijijini kwetu, haijalishi kwamba wewe ni mtoto wa familia fulani. Ukimkuta mtoto hata anacheza tu barabarani, lazima umuulize, wewe hapa ndio shule? Na mimi nimekuwa nayo hadi sasa hivi. Nikimkuta mtoto njiani hata kama si wa kwangu, nitakuuliza, huu ni muda wa shuleni? Nikikwambia nimepumzika, hapa ni nyumbani kwenu. Unaona? Shuleni wanajua uko nyumbani na nyumbani wanajua uko shuleni. Sasa kwa maana hiyo, wale wazee wa zamani walikuwa natufundisha, haijalishi wewe ni mtoto wa nani, lazima ajue huu muda anatakiwa kuwa nyumbani au kuwa shuleni, anakuimarisha. Kwa hiyo unaweza kumfundisha mtu yeyote, hata ambaye sio wa kwako. Na sikupinge. Zamani tulikuwa tupingi. Kwa sasa hivi sasa unaonaje hali ikoje? Zamani tulikuwa tupingwi, hata mtoto ukimchapa hawezi kwenda kusema kwao. Hiyo iko hata katika ndani mwangu. Na ukija unalia na kuuliza unalilia nini? Fulani kanichapa na kuongezea kabla sijajua nini kosa, kwa sababu najua ni mtu mzima. Kwa hali ya sasa hivi huwezi. Unapompiga mtoto wa jirani, ukibahatika atakuja mama peke yake. Vinginevyo anakuja mama, baba, kama kuna shangazi yao, house girl wanakuja. Elezea mtoto wao kwa nini umempiga. Sawa sawa. Turudi sasa katika kabila la Wanyamwezi. Wale Mnyamwezi wa wapi? Tabora. Tabora sehemu gani? Igunga. Tabora mnajivunia kwa nini? Tabora. Chele, mahindi, mtama. Wasichana sasa mliwaandaa vipi kwenda katika utu uzima katika kabila la Wanyamwezi? Asante. Kwa majina naitwa Zuhura Mohamed, mzaliwa wa Tabora Igunga. Enzi za zamani wasichana waliandaliwa na wazee kwanza kufundwa kuwekwa ndani. Wakati wamo ndani walikuwa wanafundishwa maadili na maisha, watakapojitambua waende kuishi vipi katika jamii. Kwa hiyo walianza kufundwa na kuchezwa unyago. Na mtoto wa zamani akikua mpaka sasa hivi ana adabu na nidhamu, sio kama wa sasa hivi. Wa sasa hivi unaweza kukutana naye akakujibu anavyojua, lakini wa zamani ana nidhamu kwa sababu ameanza kufundwa tangia akiwa ndani. Shida ni wale watu waliokuwa wanawafunda zamani sasa hivi hawapo, au shida ni vijana wenyewe wasichana hawataki kufunda? Wapo waliokuwa wanawafunda zamani, ila sasa hivi vijana wanakuambia wameshakuwa wanajitambua, na kinachowafanya wajitambue ni mitandao ya kijamii. Wenyewe akitaka kitu chochote ni kwenye simu, ata Google, ata maisha ndio, yani hata akitaka kupika saizi anaangalia kwenye simu. Zamani walikuwa wanapewa chungu unapika mwenyewe na watu wanakula. Zamani binti alikuwa akiolewa, akitoka saba anapewa viungo anapika waone, je alikotoka kafundwa. Saba ndo nini kwa mtazamaji ambaye haelewi? Mtazamaji, kutoka saba ni ile siku umeolewa, unakaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwa ajili ya kumwandaa ndani mwali. Siku akitoka awe ameshazoea ile familia, apike chakula, ukweni wale chakula chake, aonekane alikotoka amefundwa. Ndio tunasema anawekwa ndani, anafundwa, anawekwa saba. Anawekwa saba. Kwa hiyo akishapika kile chakula watu wakala, wanajua hapa kweli binti kafundwa. Lakini sasa hivi anaolewa leo, anatoka kesho, akitaka kupika ana Google. Kwa hiyo unakuta vyakula vinapikwa tofauti. Kwa hiyo vijana wengi hawataki masuala ya kuelekezwa na watu wazima, wanajielekeza wenyewe. Sasa hivi wamekuwa sawa watukutu kama Sasa mila hizo kwa kipindi hicho zilianzishwa kwa lengo gani? Mila hizo zilianzishwa kwa lengo la kuweka maadili ya Mtanzania. Mtoto wa Kiafrika akuwe katika maadili, maadili yasimomonyoke,
lakini sasa hivi maadili yamemomonyoka kwa sababu tunawazaa watoto, hatukai nao ndani, hatuwafundishi. Wazazi kila pakikucha tuko barabarani, muda wa kukaa na mtoto hakuna, maisha yanatupeleka mbio mbio. Kwa mtoto anajilea mwenyewe, kuja kumfundisha kaisha kuwa uwezi. Unaambiwa samaki mkunje angali mbichi, akishakauka lazima avunjike. Kwa hiyo hapo inabidi wazazi tulie, tunalia lakini wa kujilaumu ni sisi wenyewe, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu. Sawa. Ushauri gani sasa pengine unawashauri wanawake wenzio, wa mama, wasichana ambao wanakutazama sasa hivi? Na washauri wa mama wenzangu, kwanza tutenge muda, tukae na familia, tuwaeleweshe watoto wetu. Leo tupo, kesho hatupo, tunawaachia matatizo watoto wetu. Kwa hiyo tuwalee vizuri katika maadili kama sisi tulivyolelewa. Sawa. Kwa sababu tungelelewa vibaya mpaka leo tusingekuwa na familia. Sawa. Na wasichana na wasihi watoto wetu muwasikilize wazazi. Maadili ya sasa hivi ya Mtanzania kuwa na nidhamu kila sehemu. Zamani ulikuwa ukipanda taa haisi ukimkuta binti kakaa na kupisha siti. Sasa hivi hata ingie kikongwe hapishwi siti na bado akiongea anajibiwa vibaya. Kwa hiyo vijana tuwe na maadili, tupende wazazi. Mzazi wa mwenzio ndo mzazi wako. Kwa maana hiyo tuendeleze utamaduni wetu. Mtanzania sifa yake ni nidhamu na adabu. Kwa hiyo tuendeleze adabu na nidhamu kwa wazazi wetu wote, awe waliokuzaa na asiye kuzaa. Mtazamaji wa Msichana Online TV, kama ambavyo unaona hapa, nimetoka kuzungumza na wakina mama kutoka katika kabila la Kinyamwezi ambaye ni Zuhura, lakini pia nimeweza kuzungumza na Maisala kutoka katika kabila la Wahaya. Wamekuwa na mengi ya kutuambia kwamba katika enzi zao walikuwa wanafanya nini. Kwa kabila la Wahaya walikuwa wanawasikiliza wazee. Sasa hivi mtu kama sio mzazi wako akikwambia kitu hauwezi ukasikiliza. Lakini pia katika kabila la Wanyamwezi sasa kuleta bora, wao bana walikuwa wana tabia kufundwa. Msichana anafundwa kabla hajaenda kwenye ndoa, anatakiwa azingatie nini. Wazazi walikuwa wanakaa na wasichana wao wanawafundisha bana, kitu fulani ni kizuri, kitu fulani ni kibaya. Lakini kwa sasa hivi watu hawafanyi. Kupitia katika maneno haya una kitu cha kujifunza, uweze kujifunza na tuweze kubadilika, tuweze kuwa na watu ambao ni wazuri katika uongozi, lakini pia katika nyadhifa mbalimbali za kazi. Langu jina naitwa Amina, bila kusahau nyuma ya kamera ni Yusuf. Mtazamaji wa Msichana Online TV, bado tunaendelea kuzungumza na wazee tofauti tofauti ambao wao wanatoka katika makabila tofauti tofauti kuhusiana na mila na desturi kandamizi ambazo zinamgandamiza mtoto wa kike, lakini pia kujua ni mila zipi ambazo ni nzuri tuendelee nazo katika kuboresha maisha yetu ya kila siku, lakini pia ni mila gani ambazo ni mbaya na zina athari katika jamii tuweze kuepukana nazo na tuweze kuziacha kabisa ili maisha yetu bana yaweze kuwa bora zaidi. Na hapa enda kukutanisha na mzee Jackson Mutasholelo ambaye yeye anatoka katika kabila la Wahaya. Atakuwa na yapi ya kutuambia kuhusiana na kabila lao na mila yao. Langu jina anaitwa Amina Idi. Kama kawaida usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube online, Msichana Online TV, lakini pia Instagram pamoja na Facebook. Karibu tuwe sote. Asante. Karibu sana kwenye kipindi siku ya leo. Nashukuru sana mwana. Nashukuru sana. Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi angependa kufahamu kwamba leo nipo na nani, pengine nyadhifa zako ulizonazo mtu aweze kukutambua zaidi. Majina yangu kamili ni mchungaji Profesa Jackson Mutashongerwa. Mutashongerwa. Ulitaka kupatia hilo jina lina maana gani kidogo, Mutashongerwa? Mutashongerwa tafsiri yake kwa haraka ni mtu ambaye anajitosheleza, hahitaji msaada wa mtu. Sasa hilo jina limekuja na limenipatia kweli, hata mimi napenda utulivu sana. Kwa malezi tuliopewa na baba yetu na baba zetu, tunakuwa na utulivu mkubwa sana. Sasa nadhani ni jina la baba. Limetoka kwa babu yako. Kwa sababu ni mtu asiyetaka msaada au omba kupewa. Wanasema mtegemea cha nduguye ufa hali maskini. Anajitosheleza na sasa sijui kama limefanya kazi kwa wengine, lakini naona kwangu limenifaa. Sawa. Hongera. Sasa mimi ningependa kufahamu kwamba ni desturi zipi ambazo ziliwasaidia wasichana kuwa wanawake imara na wenye kujiamini kupitia katika kabila la Wahaya. Desturi za Wahaya ambazo zimewasaidia wasichana kuwa imara, kuwa na soko. Nikisema soko maana yake kuolewa, sio soko la umalaya. Soko kuolewa, kwamba mtu akitaka kuoa akaambiwa unaoa Mhaya.
mtu anategemea mambo mengi pale. Mabinti wa Kihaya wanafundishwa heshima, kumheshimu mwanaume, kumheshimu mtu aliyekuzidi. Ndio. Na hiyo mimi nimeipenda kwa sababu nimeona ni tunavyozidi kuendelea sisi, tunapoona mahali pengine hawafanyi watu wa makabila mengine, tunaona kama haiko sawa. Kwa mfano, msichana wa Kihaya akute wazee wa Kihaya au watu wazima wamekaa hapo, aweza akawajumulisha kuwasalimia. Sasa Kiswahili tunasikia mtu anasema shikamoni wazee. Sisi Bukoba haipo hiyo. Ni mtu mmoja mmoja bila hata kama itakuchukua muda. Hakuna kuwahi wala kulipua. Mmoja mmoja unamsalimia heshima yake. Heshima yake. Kama ni dada hivyo hivyo. Tena kwa kumtamka kabisa. White mshanage, mai mshanage hivyo. Maana yake ndo nini? Yaani white mshanage kama ni mwanaume, mai kama ni mwanamke. Lakini mmoja baada ya mwingine. Sasa kitu kingine sasa, kupitia katika kabila lenu kwa kipindi hicho, je, kulikuwa kuna wanawake viongozi, na je walikuwa wanaheshimiwa? Kabla hujaenda huko, mimi hiyo niweke vizuri watu waielewe. Haishi kwenye salamu tu. Hata kumletea maji ya kunywa, hata kumletea kitu amemuita au amemuita, lazima awe na utulivu. Sasa wasichana wamefundishwa utulivu wa hivyo. Unamletea mtu mzima maji, utulie, anywe, akimaliza ndio unaondoka. Au akuruhusu mwenyewe kwamba mwanangu nakunywa polepole, wewe ondoka. Sasa tunayoyaona sasa hivi, na kuletea maji huko anaongea na simu yake. Sasa usipopokea haraka ile glasi inaweza ikaanguka. Sasa hapo chanzo kikubwa kwa asilimia kubwa unavyoona ni wazazi wanashindwa kuwalea vizuri watoto wao, au watoto wenyewe ndio hawataki kusikiliza wanachoambiwa na wazazi. Malezi. Kwanza wazazi hawana muda na watoto siku hizi. Zamani wazazi walikuwa na muda na watoto. Ndio. Zaidi sana wa kike. Ndio maana nimesema hiyo ni kitu cha kujivunia kwa wasichana, kiasi kwamba hata mtu akisikia amechumbia msichana wa Kihaya, unajua amepata mke bora. Mke ambaye anategemea heshima huko, anategemea mambo mengi. Sasa swali la pili umeniuliza kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa na wanawake viongozi, na je waliheshimiwa? Kwa asili ilikuwa niseme naye ni mila na desturi pia, kwamba wanaume walikuwa ni kama vile walichukua nafasi ya kutawala. Mwanamke ametafsiriwa ni wa kutawaliwa, sio kutawala. Unafikiri kwa nini? Sio kutawala, ni mila. Ni mila, kwa sababu ndio maana huko tunapokwenda kwenye way forward, tutaweza kusema kwamba mila na desturi ambazo sasa hivi hazitusaidii, tunaweza tukaziacha polepole, lakini zile ambazo ni nzuri tukaziendeleza. Sasa hiyo mimi sidhani kama itakuwa ni nzuri, kwa sababu hiyo ni A. B yake kwenye mabano imeonekana kama mwanamke sio lazima asome. Wasichana wengi sio lazima aende shule, lakini wavulana wasome. Kwa kipindi hicho sasa, kwa miaka hiyo. Lakini kwa sasa hivi unaamini hicho kitu? Hapana. Ndio maana ya way forward baadaye kwamba irekebishwe. Nimesema zile ambazo hazitufai sasa hivi ndio tunaziacha kabisa. Kwa hiyo unaweza ukakuta, ndio maana utakuta asilimia kubwa ya wazee au wanaume wa Kihaya ndio wana vyeo, wameshika hapa, wameshika pale. Wanawake wengi ni wale mama tu wa nyumbani, wa kawaida tu. Na hiyo imeanzia huku na imeathiri kwa kweli, kusema kweli. Lakini kwa sasa hivi wewe unavyosikia kuna RPC mwanamke, kuna mkuu wa majeshi, unakoelekea huko labda brigade commander, unasikiaga mimi. Unasikia manager, mkurugenzi, wanawake wengi. Sasa mpaka tuna rais mwanamke. Sasa hili ni jambo la kujivunia. Lakini enzi zile za zamani isingetokea. Singetokea. Kwanza walikuwa wana elimu. Ningependa sasa kufahamu kwamba kwa kabila lenu la Wahaya, ndoa za utotoni mlizichukuliaje kwa kipindi hicho? Ndoa za utotoni zilikuwa kwetu kama kashfa hivi, au kama laana hivi. Ilikuwa ni vitu havitokei, na
Mungu alitusaidia niseme, kwa sababu kulikuwa kuna dini sana ile discipline na mikazo na masharti yanawaweka wasichana kwenye tension na kujichunga, kwa sababu binti akibeba mimba nje kipigo anachopata mpaka wenzake wanamtungia hata nyimbo za kumdharau kwamba amefanya kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tumezoea hivyo na tukalelewa hivyo na watu wakaridhika kwamba huwezi kufanya hivyo. That is one. Lakini tu mama mzazi wa binti anakuwa mkali kiasi kwamba binti hawezi kuthubutu kufanya hicho kitu, kwa sababu mama akimtuma mahali tena anamwambia hivi na tena mache hapa yasije akakauka ujarudi. Ni mfano nakupa na ilikuwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo atakwenda anakimbia sana tu dukani speed mpaka arudi. Wanajaribu kuondoa ule muda wa kutoa excuse kwamba hivi na hivi, kumbe amefanya mambo yao vichakani au nini. Kwa hiyo binti hawezi kuguswa binti hivyo kwa hofu hiyo. Sio kwamba wazazi wanakuwa ni wakali kabisa, na adhabu zenyewe mbaya sana. Kwa hiyo ilisaidia nyumba za utotoni miaka yetu hatukuzi experience, tunaweza kuziona sasa baada ya kuachia vitu vingi sasa vinaendelea. Watoto wetu sasa hivi tuliowazaa sisi kwa watoto wao haweki mkazo. Kwanza wamama wako wapi kama hao wakuwa strict kwa mabinti? Wamama sasa wengi ni wafanyabiashara, wamama sasa hivi wengi wana shughuli zao, alafu hawana muda na watoto, wanaona mpe mfanyakazi wa ndani amlelee. Na sasa hivi kama kauwezo ni kazuri kabisa, peleka boarding school kule tupumue, tufanye mambo mengine. Sasa hayo sio malezi. Lakini pia kwa upande mwingine kuna wale wanawake wanasema kwamba wanaume sasa hivi wanashindwa kutimiza wajibu wao kama baba, kusimama kama baba, kuhakikisha kwamba familia inaenda katika misingi imara. Kwa hiyo inabidi sasa huyu mama aweze kujituma ili aweze kupata chochote kitu ili familia iweze kuwa, ndio mwisho wa siku anatokea mambo kama hayo. Sasa hiyo sasa tusijumlishe hivyo, tuseme tu kwamba swala zima linaangukia kwenye malezi kwa jumla. So mama siku hizi malezi yamepungua, maadili yamepungua kabisa kutokana na malezi tofauti na malezi tuliyopata sisi. Nimekuambia hivi kwa kifupi, wazazi, mimi nijianze mimi mwenyewe, mimi na mke wangu tulikuwa na muda na watoto wetu. Kwa hiyo watoto wetu naweza nikasema kwa umri wangu ndio inaweza kuwa ndio kizazi cha mwisho cha maadili, kwa sababu watoto wetu sasa wako kwenye usasa ule. Usione ajabu mtoto wangu hajui lugha ya Kihaya, hawezi kuongea Kihaya, lakini mtoto wangu hata kama ni bosi mahali fulani anaongea Kihaya. Kama mimi nilivyo mzee hivi naongea Kihaya na anakijua, sababu tulikuwa tunalazimisha. Tusipoteze hiyo mila na desturi. Unajua mila na desturi, mtu asije akasimama hapa akakashfu akasema mila na desturi ni kitu cha hovyo. Hapana, tusipoteze, ila zile mbovu ambazo tuna prove kabisa kwamba zimeshapitwa kabisa, zinataka kuharibu na maendeleo, tuzache polepole, ila zile nzuri tuendelee nazo kabisa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo, tusilaumu tu hali ya hewa, hali ya watu hivi, lakini malezi yanatakiwa matengenezo makubwa sana. Hata kama tutafika kwenye degree ile ya kwetu, lakini angalau tujitahidi kurudi hata nusu. Watoto wasiachiwe uhuru tu. Unajua kilichoharibu ndio hicho, umesema neno zuri, uhuru wa kupitiliza. Uhuru sio kuwa na mipaka, sio uhuru, ni utumwa. Mtoto usimuulize kitu, amechelewa kurudi. Nimekwambia mama anachelewa mate hapa, anasema usije ukaona yakikauka utaniona. Sasa mtoto mbio anarudi hivi. Sasa hivi hata akichelewa anasema Kiingereza kirefu tu na Kiswahili kirefu, mama naye anajibu kwa Kiingereza hivi, anaanza kuongea. Of course sasa ningefanyaje? After all nimekuta sijui nini huko. Sasa vitu kama hivyo sasa vimesharuhusiwa kwenye malezi. Mwanangu, tutegemee hali sio nzuri. Kwa hiyo hata tujitahidi tu basi, tujitahidi tu, na tunaweza, kwa kuwa bado hatujafariki, tupo tunaendelea kusisitiza na kuweka elimu kama hivi.
Sasa ningependa kufahamu pia wazee wana nafasi gani katika kukomesha mila zenye madhara? Hatukomeshi watu wasije wakasema tunakomesha, tunashauri kwa sababu sio vita, sio vita hata kidogo. Niseme tu kwamba zile nzuri zitaonekana tu. Kwa mfano kumdiscipline msichana kama nilivyosema. Kwa mfano usipite watu kama wapo tu, unapita tu kijana unakwenda watu wazima. Hao tukiarudisha na ubaya gani? Kwa sababu hii imekuja kuwasaidia watoto wa umri wetu sisi mpaka kwenye maofisi. Tumeondoka watu wanatulilia wale maadili tuliopewa. Bosi huwezi kuongea naye mikono mfukoni. Lakini sasa hivi bosi unaweza kuongea naye unakula jogo. Bosi unaongea naye kama hivi umeshika simu ndio samani bosi. Alo. Niko kwa bosi nakuja. Hebu nikwambie mpigie baadaye sikii. Au mnakula kabisa hapo wazee na wazazi. Binti anapokea simu. Alo. Hebu nikwambie saa 2 si unapiga simu dingi yupo. Wewe mjinga ni. Samani baba wewe unaweza sasa hivi. Alafu mzaa chukua tu. Kama kawaida. Sio of hao vijana wenu hao. Na sio ajabu sasa hivi mvulana na msichana wanatoka likizo wanasoma pamoja kule. Anakuja naye anamintroduce kwa wazazi. Sorry daddy, this is my friend. Your friend. Enoch. Karibu. Mwandalia basi chumba huko. Tunamwandalia Enoch chumba, wote tunaenda kazini na wao wanabaki wanapumzika huko likizo. Likizo ikoje hiyo? Mwisho siku mtoto. This is my friend, sio? Sisi zamani ilikuwa hapo hiyo. Kwanza unamletaje? Sasa hawa wanamleta mpaka anamfikishia nyumbani. Wao walikaa siti moja. Hata kama walikata siti tofauti ata negotiate na jirani alisema kwamba tuna mazungumzo kidogo kaa hamna shida. Yaani mambo yanazoeleka kijinga tu. Sasa unakopaje mimba za utotoni hapo? Na mimba za utotoni zinakwenda kuzaa ndoa za utotoni. Utake usitake. Kwa sababu kama ni mimba za utotoni, kuna wakati atabanwa, aliyokupa mimba atatuambia. Wanawaambia ni huyu Joseph. Wanasema utamuoa utake usitake. Sasa wanaoana kwenye uhuni tu. Hiyo ni ndoa. Sasa baadaye wanategemea mmoja atakuwa ni single. Au single mother au single father wa mtoto huyo. Ni malezi sasa. Kwa hiyo mimi naomba tuweke kwenye blanketi hiyo malezi mabovu. Tufanye kazi taifa zima, tukubaliane kurudi overhaul malezi ya watoto ili tuwe na watoto wazuri. That is one. 2, tuwe na vijana wazuri, na vijana ndio taifa. Na mimi nakwambia tusipokuwa na vijana wazuri hatuwezi kuwa na serikali nzuri pia. Sababu vijana ndio wamekamata maeneo mengi. Na wao sio bahati mbaya, wao sio kupendelewa. Ni historia. Kwani Mwalimu Nyerere alikuwa na miaka mingi hapa alipochukua nchi. Rudi nyuma kote huko kina Kawawa walikuwa vijana. Kwa hiyo vijana tusipoweka vizuri kutoka kwenye watoto wazuri hapa tusijidanganye. Tutakuwa na bunge la vijana. Sikiliza sasa. Mheshimiwa Spika, mimi kaa chini nasema sikai chini, kaa chini na sikai chini. Sasa haya tukuelewe sisi wewe. Tunaelewa mpaka mimi kwenye TV na kana sema hivi mbunge. Lakini baadaye namsamia nasema ni malezi tu. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo mimi naongelea hivyo jumla, lakini ninaposema hivyo weka na wanawake humo na wanaume humo. Vijana lazima tuwaandae vizuri ili baadaye tutakuwa na taifa zuri. Sio taifa tu, hata kwenye dini zetu tutakuwa na mashehe watu wazuri, tutakuwa na wachungaji wazuri, tutakuwa na maaskofu wazuri. Kwa hiyo hata kwenye nyumba za ibada tutapata malezi mazuri. Vinginevyo tutakuwa na walezi wahuni. Dini hazipo. Mila ndio hivyo. Mimi nadhani ni janga kabisa. Ni taifa zima tushirikiane kuoverhaul malezi. Mtazamaji, tulikuwa na Profesa Jason Mtashongelo ambaye yeye anatoka katika kabila la Wahaya. Naye pia ameweza kutueleza kuhusiana na mila ambazo mpaka sasa zinaweza kutujenga katika maisha yetu ya kila siku, tofauti na zile mila ambazo watu mpaka sasa hivi wanaacha kuzifata wakiamini kwamba usasa ndio kila kitu, na mwisho wa siku unatuharibia watoto wetu, unatuharibia vijana ambao wao ni taifa la kesho, ni viongozi wa kesho, ni mama wa baadaye ambao wanatakiwa kuja kuolea watoto wao,
kuongoza taifa letu, lakini pia wanaenda katika nyanza ambazo zinakuwa ziko tofauti. Sasa lengo na madhumuni kufuata zile mila ambazo ni njema, kama ambavyo tumemsikia. Kama utafuata kile ambacho tumeambiwa, lazima katika maisha yako yatakuwa yako safi kabisa. Mtazamaji, hapa nilipo nipo Kanyerere, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Lengo na madhumuni bado naendelea kuzungumza na wanawake na wazee mbalimbali kutoka katika makabila tofauti waweze kutuambia kuhusiana na mila na desturi za uwezeshaji kwa mtoto wa kike au mila ambazo zinamgandamiza mtoto wa kike. Na hapa nimekuja kuzungumza na Esther, ataenda kutuambia kwamba cha kwanza anatoka katika kabila gani, lakini pia kwa upande wake yeye ana maoni gani sasa kuhusiana na hizi mila kandamizi kwa mtoto wa kike na mila ambazo zinamwezesha mtoto wa kike. Atakuwa na yapi ya kutuambia. Langu jina naitwa Amina Idi. Karibu. Kwa jina naitwa Esther Alexander Nshonga. Niko mtaa wa Kanyerere, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Esther ni kabila gani? Mimi ni Muhaya. Muhaya wa wapi? Maki kuna leo mtu anakuambia mimi ni Muhaya sijui wa sehemu gani, mimi ni Muhaya wa sehemu hii. Wewe ni Muhaya wa sehemu gani? Mimi ni Muhaya. Ni mzaliwa wa Bukoba vijijini, tarafa ya Katoro. Sasa mimi ningependa kufahamu kwamba kwenye mila na desturi za Kihaya sasa ambazo kwa upande wenu nyie mlikuwa mnamchukuliaje msichana kwenye swala zima la mila na desturi kandamizi? Yaani kwamba kwenye swala lenu la kabila lenu kwamba mlikuwa mnachukuliaje kuhusiana na mila na desturi kandamizi kwa mtoto wa kike? Nyewe haya mlikuwa mnamgandamiza mtoto wa kike? Mimi hicho kipindi nilichokuwa sijakuta msichana anakandamizwa. Tena msichana alikuwa anaangaliwa vizuri. Kama ni kusomeshwa ni tofauti na makabila mengine. Wanasema msichana usimsomeshe, ni wa kuolewa. Lakini sisi kwenye kabila letu msichana walikuwa wanamwandaa vizuri. Alikuwa anasomeshwa. Kwenye mila na desturi kandamizi katika kabila lenu la Kihaya mlikuwa mnamchukuliaje msichana hasa kwenye swala zima la mila na desturi kandamizi? Sisi tulikuwa tunamchukulia kawaida. Yaani kipindi nilichokuwa mimi msichana alikuwa anachukuliwa kawaida kwa sababu hata unaangalia kwenye upande wa ulisi ndio na miaka ya nyuma na nilisikia msichana alikuwa anarithishwa mvulana, akishapewa ulisi mvulana msichana anawekwa kwa kijana. Ulisi sasa anapewa mvulana, kwa hiyo msichana wanamweka kwa mvulana. Unaona? Lakini imeenda kwa mfano mimi ndo dada na kakaangu akipewa ulisi na mimi naungana na kakaangu. Yaani anayepewa ulisi ni kakaako. Akishapewa kakaako, wewe si wanakuhesabu kwamba unaenda kuolewa? Ila siku ukirudi utakuja kwa kakaako. Kakaako ndo kama babako. Unaona? Hawakumpa moja kwa moja msichana. Hiyo ni miaka ya nyuma sana. Lakini kwenye kukua kwangu yani mzazi wenu alikuwa akifa, ulisi wa msichana walikuwa wanawakatia kipande. Mnakatiwa eneo lenu kwamba hili ni la wasichana, hili ni la wasichana, hili ni eneo la wavulana. Wavulana wanawagawia kila mtu chake. Hao ndo Wahaya. Ni mabadiliko gani sasa ambayo unayaona na yanahitajika kwa kizazi cha sasa? Kwa kizazi cha sasa mabadiliko yaliyopo, kizazi cha sasa hakina maadili. Hakina maadili. Kivipi? Hakina maadili. Watoto hawana heshima. Ndio. Lakini watoto wanakosa heshima kulingana na sisi wazazi. Ndio. Sisi wazazi wa sasa hivi watoto wetu tumewapenda kupindukia. Tumependa kupindukia, yani tumependa tukaongeza na ujinga. Mnadekeza sana. Ndo kama hivyo nilivyokuambia. Mtoto akikwambia nataka hiki, haya. Mtoto usiponipa hiki sifanyi hiki, haya. Wewe unakubali tu. Sasa hiyo sio malezi. Ndio. Sio malezi. Unadhani sababu kubwa ni ipi kwamba wazazi wanawadekeza watoto wao mpaka inafika hatua kwamba mtoto anashindwa kufanya ambavyo mzazi anataka?
kinachopelekea kwamba mzazi ashindwe kumudu mtoto wake mpaka mwisho wa siku kutengeneza mmomonyoko wa maadili kwa kizazi chetu cha sasa? Yeye anaonyesha, yani anavolea hivyo, anaonyesha kwamba ndo mtoto wake anampenda kwa mawazo yake, lakini anaharibu, sio kupenda. Sawa sawa. Ni ushauri gani sasa ungependa kuwashauri wakina mama ambao pengine wanalea watoto wao, wanalea wasichana wao ambao wanakutazama kwa sasa hivi? Yani ushauri wangu, mzazi kama mzazi, mtoto wake anatakiwa amlee, asimame kama mzazi, sio mtoto amuendeshe mzazi. Ndio. Mtoto anasema mimi mama, kwa mfano mtoto anakwambia usiponinunulia hiki mimi sifanye hiki, usiponinunulia baskeli mimi shule siendi. Hapana, hayo sio malezi. Ndio. Simama mzazi kama mzazi. Mtoto mlee kama mtoto. Wewe ni mkubwa, sawa, usimnyanyase. Unaona? Na mzazi, hakuna mzazi anayemnyanyasa mtoto wake. Hayupo. Ndio. Kila mzazi anayemlea mtoto wake anataka yawe matunda mazuri kesho. Lakini kwa malezi ya sasa hivi yalivyo, ya mtoto anachotaka ndo unamfanyia, sijui kama kesho kunaweza kukawa na matunda. Sawa. Kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unaona? Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wazazi, wawalee watoto wao katika maadili mazuri. Sawa. Alafu kitu kingine, mtoto akijua dini, na yenyewe inasaidia dini. Ndio. Wewe unaweza ukapotoka, lakini ukimwezesha kujua dini sana vizuri, mengine atajirekebisha kutokana na dini. Ndio hivyo. Mtazamaji wa Msichana Online TV, leo nilikuwa katika jiji la Mwanza ambapo nimeweza kukutana na wamama wazee tofauti kutoka katika makabila tofauti ambao wao wameweza kutuelezea kuhusiana na mila na desturi kandamizi ambazo zinamwezesha mtoto wa kike. Umeweza kutuelezea vitu mbalimbali, naamini hata mtazamaji ambaye ulikuwa unatutazama umeweza kujifunza kwamba ni mila zipi ambazo ni nzuri, ambazo ukizifuata zitatusaidia kuweza kutujengea vijana ambao watakuwa ni wazuri katika taifa letu la kesho, ambao pia watakuja kuwa viongozi bora, kuwa mama bora katika familia, ambao wao pia wataweza kuwalea. Na miongoni mwa makabila ambao nimeweza kukutana nayo leo hapa katika jiji la Mwanza ni kabila la Kisukuma, kabila la Kihaya, lakini pia kabila la Wanyamwezi. Naamini mtazamaji umeweza kupata vitu mbalimbali ambavyo hata wewe ukitoka hapo utaweza kumfundisha mtu mwingine na ataweza kukuelewa. Lakini pia mimi mpaka kufika hapo nimefikia tamati, ambapo kwa leo nimeweza kuhitimisha Kanyelele, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipowashukuru shirika la Mikono Yetu kwa kushirikiana na shirika la Msichana Tai ambao wao wameweza kuniwezesha mimi katika siku hii ya leo. Langu jina naitwa Amina Idi. Usisahau kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo ni YouTube Msichana TV, Instagram, Facebook. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine usiache kutufuatilia kupitia katika kipindi hiki cha Kisima cha Kale Hakifukiwi.